Sasa, babe, karibu nyu. Hii hapa, unaona hii nyumba yetu hii? Hii nyumba ni yangu bwana. Ati ni yako? Una sasa wewe unauliza swali hata niko na laptop. Kaya kipo bahati. Hata unaweza kutumia remote kuwatch. Hey, babe. Ni mali na niko na kila hata hii yenye mnapaganga alafu mnaparara nini na kuwa white. Ati ufani yako babe? Sasa babe unauliza answer. Unauliza swali ya Mama hata kuna shetani kwa nini deni yangu na hii ni nyumba yangu na kuna kenye wanafanya endo nioshi kiuno kubishe kama iko full.